nyama please ni tamu mbaya. Pause. Niko na soup. Yeah, pause. Kwanza wanakuita. Na unaweo nini? So unaona msee amekuwekea hapo goat meat, mutton hadi, mutton. Time nikiwa ndani waleta kulikuwa na ngamia. Mm. Na ngamia si ni tamu. Kweli. Ngamia imeoga ajabu. So kuna sisi. Kuna wase wanaitisha wako ni mabazu. So wewe ukiwa kierere wanakuita na kwambia kama dish wanakugawia. Okay. Mbe umeseti? Eh. Safi. Umeseti dawa. Ai, lazima uweke dawa. Eh. Kidogo melah. Umeanza kulala kando yao. Unangorora nini? Eh. Kidogo. You have received. Kiamka asubuhi. So umesema unapata MGSQ KPGBDD you have received. You have received bana. Shit. Riches flying high in them private jets. Mada mada kumada bit lazima kai bada. Si niulize mbona nimenyanya. Si unajua niko juu ya shada. Aya, karibu nianze na you are listening to 103.5 Homeboys Radio. Lakini siwezi anza hivyo. So welcome back to another episode of the Sandwich Podcast. And of course mimi ni kijana wenyu hapa Tonyo Kibbs, Black D, Black Diamond. Na nita introduce niko na nani hapa hivi. So this is a very special episode. Najua kila mtu amekuwa kingoja tu record. Kila mtu amekuwa kingoja tuangushe kitu. Watu wamekuwa kini DM, waki DM pod. Ni episode I drop at ina refresh. So finally me come. And najua kuna vitu mobu nataka tu address. So first of all, a big shout out. Ini the first episode after tumefanya live show yetu, our fourth live show. And mambo ilikuwa mingi. Can't even lie, but mimi ninafurahia for everyone who turned up, everyone who showed up. Thank you so much for showing up. Kila mse alitake time yake ku come. Kulikuwa na hiccups kidogo on our side, which ili trickle down kiasi on that other side, but I appreciate the whole community. Tunaitanga the sandwiches. Na appreciate community yote ya wase walikam, wase wametutambua, wase wamekuwa na sisi from the beginning, when you pick up along the way, it's all good. But kama utusikizangi na uko na mambo ya kusema. Anyway, I'll say everything about that at the end of the episode. So watch until the end of the episode. So today's episode ni episode yenye mazeni ilikuwa nishatayarisha. Ni episode nilikuwa nishawaambia before that ninaenda ku have this kind of episode. Hii ndio ile episode nilikuwa nimesema mazee lazima tukue nayo na lazima mazee kila mzee ajue about what's happening. Yes, yes, yo. So niko na guest hapa hatari sana. Big shout out man, big shout out to Musa, big shout out to Musa. Musa ni aje maze? Fiti man. Uko fiti? Kabisa. So kuna time nilikuwa nimeambia wase, nitaleta mse hapa tuambie juu watu naongelea story tu, watu nakuanga na rumors. Yes. Uko nditni, ulisema ni nditni? Ni inaitwa nditni. Eh. Yes. Uko ndani maze tulisema, so if you don't know what you're talking about, first of all, we don't condone any crime at the Sandwich Podcast. Huku maze, crime ndo kitu atupendi. Atupendi. But one thing for sure ni, wase wengi wameingia huko ndani na wamechikivile hiko na wametoka. Either because judge aliona mse si guilty, ama judge aliona mse tu, mse yuko, time yake amesava ametoka. So it's always, bora judge amesema, iko hivo. So leo niko na mse maze atatupaintia picture ya how huko ndani maze kuna kaa. Mm-hmm. Mazee mayangin wote wengi si wote wengi hawajuangi venye uko ndani na ka. Of course they don't know. Inakuanga story ingine different sana. So first of all uni msewa mwenye najua anaitwa Musa. Ni mse nimemjua for a minute. Kuna time alipotea. Unajua mse akipoteanga social media inakuanga mse akipotea either kuna amepata ball ama ni mse tu like ali. Unajua kuna ile tunaitanga la disease el generation lakini hiyo si kitu nitaongelea leo. Wase wanaitanga depression kwa hii generation. Exactly, yeah. Yeah. But anyway, Musa, welcome to the Sandwich Podcast. Thank you very much. I'm here. Mm, si uka hapa tunabonga tu mambo yetu. Fine, fine. Na sasa leo mimi nataka unipati unajua kuna difference ya kusema kitu na kupaint picture. Exactly. Kupaint picture ni ile mazee unaambia msema mazee hivi ndo kuko. Na kuna inakuanga hivi. Eh. Yeah. So pale umeingia na ukacheki venye iko. Pale ni alao ni itilafu. Eh. Pale ni papoyo. Eh. Paplaga. Paplaga. Hey. So ni deadly. Hapo ni deadly. What? Don't be there. So, kwanza kuna, tulikuwa tunaongea earlier on, yes. Kuna, ni umse alinipatia adi stuff ya, sikuwa najua tu unajua mambo ya God hivo. Mm. Ulinipatia Matthew 5:25. Matthew 5:25. Yo ulipata huko ndani. Huko ndani, yeah. So, Matthew 5:25 ukisikia inakuanga, settle matters quickly with your adversary,
before. Who is taking you to court. To court. Do it while you're still together on the way. Before. Or your adversary may hand you over to the judge. And the judge may hand you to the officer and you may be thrown into prison. Hiyo ndidni sasa. What? Prison ndidni. Yeah. Utaekwa ndani. So, acha tusiende kwa story mingi sana. Exactly. First of all, welcome to the Sandwich Podcast, episode 166. Na hivi ndo tunaanza mazee. Hii ni episode unafaa kupay attention. Wewe sikiza tu mali huko. Either you're listening on Spotify, anywhere, Apple Music, wherever you get your audio, and also kama ni YouTube, mali unasikiza. Bro, hata sijui niseme aje. So, first of all, unaambia mayangin wasijaribu kufikiria kwenda huko. Jaribu. Don't try it. Kama kusana msee, mugite kando. Yeah. Bati umesema. Yeah. Ungena msee wako, msikizane, then ondokea. Okay. Ondokea. So, day one. Day one likuwa papo yu paplag. Sasa, si hata day one. So, ukienanga kwa court, yani ile, ndo unaambiwa sasa unaingia ndani kwanza. Kwanza kuna naitonga, ukiingia pale, ni naitua, unakuja kuwa, unaitua, mwasa sikarui uko wapi, unaingia. Unambiwa. Hiyo ni court. Hiyo ni court. Court number one. Unambiwa, kesi yako ni ina hii. Unakubali ama ukubali. Yeah. Kwa sababu sikubali. Unakataanga. Of course. Kuna mtu usema ye. Ai. Yeah. Kama ni mtu wa, drunk disorderly. Yeah. Unakubali kwa ni kuosha koti. Unaosha, unaishia. Depending on your case. Case. Depends. So, unatoka hapo, kidogo mlengizwa kwa Mudia Wori. Okay. Basi ya green. Inaitwa Mudia Wori? Mudia Wori. Mbona? Inaitwa Mudia Wori. Ama hivu tundo hiko. Eno aliintroduce kizo basi. Mudia Wori. Unengizwa pale, pingu ni mtumbekse mbekse. So, unapigwa wawili, mina wewe tuko na pingu. Ni mtumbekse mbekse. So, unapanda pole pole. Unapele kwa hiyo banka hapo sasa. So, kisha. So, hii, for example, tuseme ka inda. Minda, exactly. Yeah. So, umepelekwa pale, the first thing unaondaga ni nini? Ama ukiwa kwa hiyo bus, ulisha jua mazee, bus. Unaangalianga hivi, ni mara ya kwanza. Yeah. Mara ya kwanza. Unaangalia msana kuangalia vibaya. Tabla huu ni mwuzi wa bunduki. So, uniwasi hatu ujua alifanya nini? Exactly. Niwasi so, different. Akili, as in uko, as in mwuzenjeve, azima, baridi. Okay. Ina check-in mbaya. Yeah. So, basi naingia na check in mjamo ria mnaingia pale kwa reception alafu moja so reception yakaje kuna dem ameiva hapa na ngoja ni ndume anakuambia buda kuna gala kuna gala, dem kuna gala gala ni black mamba lakini ni black mamba lakini akola roho safi big shout out to black mamba producer yetu anaitwa black mamba big shout out man big shout out gala ni black mamba ajab so mimi ningia kwa pale mpiga ile jazz yangu ya Oluite sinajua Oluite so watu wampita ojo kiingia so ume check in so ni mjamu wako na kesi za wasi walikuwa hapo so kesi za walikuwa hapo mafresha So, yani kuna wale wasewenye walienda koti, waka lose yo case. Wala siku lose. Kwa wamekuwa tu nditni. Wamekuwa ndani tu. So, alafu anapele. Nyi wengine mna. First time ever. First time ever mnekango hapo. Na mnapiga mago? Magoti. Mnapiga magoti. Mnapiga magoti? Ai. Mpigi magoti, mnapiga. Lazima ucheze chini. Wazewe mtoka wapi? Sawa, nini. Sama toka hapo mnaingia ya kuduaz. So now unaingizwa huko, what's the first thing unafanya? Unapewanga nguo, amu unaoga, amu unasachiwa. Kama ujafungwa, kwa nguo. When remandi. So uko na nguo zako tu? Of course. Zile za kwanza? Za kwanza, kama hizi sasa. Yeah. Unaingia nazo. Unaingia. Kama kuna DJ fulani niliona alishikwa juzi. Pia so unataka kuniambia, so ilikuwa hivyo. So uko na nguo yako? Umeingia pale. So, hakuna story ya vile na wananga wase sijui kuoshwa, sijui nini. Hii kama ni remandi. Remandi ni mtoto wa judge. Okay. Unless umepewa yu kunguru, ama ni kunguru ama zebra. Ile ni zile zebra sasa. Exactly. Unless umefungwa. Kama ujafungwa, wezi kufuwa hizo nguo. Okay, so unaenda pale, unaingia, unakuwa, ni kaa orientation. Okay. Unaingia, temu nambio,
mnaingia yard fulani. Yeah. So mkiingia yard fulani mnadunga huko. Okay. Yes. So unaambiwa bezi yako ni gani ama unachagua? Mnapelekwa, wewe chagua. Eh. Either ni mwizi, unachagua aje? Yeah. You can choose. Yes. Unachukuliwa, nyi mnaingia hapa. Mm. So nyi mnaingia kwa sababu una choice, mnaingia. So naangalia mali kuna vacancy, vacant. Exactly. Unasema hapa mtu ngapi moja wewe hapo ndani? Mnapiga hiyo. Mm. So mkiingia. Mm-hmm. But for me it was haikuwa mbaya. Mm. Cuz niliingia base fulani, maswali alikuwa hakuwa wengi. Okay. Eh. Hey. So now aya, unajua wase wengi wanafikiringi ni kama majuu. Majuu unajua ukienda pale. Mhm. Ni design umeka pale ni kuna wadika kabed kadogo, kuna nini pale. So umefika ndani, uko ndani, lakini mm-hmm. sasa ndio unaingia kwa hiyo kisel, si cell but your room, hiyo beze nye huko hapo ndani inakaje? Kuna but bed ama ni nini? But you see, oni remandi, remandi jafungwa. Mm. Remandi mkonyi wote hapo ndani. Yeah. Ukifungwa sasa. Yeah. Kuna hiyo bed sasa. Okay. Eh, hata mayolo ukiangalia. Yeah. Mayolo ukiangalia azin kome kwanda umefungwa azin wewe ni convict. Mhm. Unachukuliwa uvoshwe nguo. So kuna blocks. Mhm. Kuna blocks. Mm. So mimi Kibs Musa Karwiru. Mhm. Blackman. Mhm. Mne kwa block. Kuna block 1 2 hivyo. Okay. A B C hivyo. Yeah. But kama ni remandi mnaka base moja nyi wote until convicted. Until convicted. Until convicted. Convicted sana unaingia hizo. Ndoma block. Yeah. But remandi. Yeah. Remandi mtoto wa judge. So unajua unakapo for a number of days, hata months, watu kama months. Depending. Depending. Na vile kesi itaenda. Itasonga, yeah. Itasonga. Mm. That's what happens. So hapo ndani ni floor tu, ni room tu iko na ni concrete. Ni concrete. Ni concrete ajab. Yeah. Ni concrete. Pale mkwase kama wanchui. 150. 150 wanchuweza. Wanchui, yeah. Yeah. So pale ni blanket tandikwa. Mm-hmm. Blanketi. Mm. So kuna vimepangwa. Mm. But ukiwa ruki ni umeingia leo. Mm. Kwa swali ingia jana au si maswali ingia hata 5 months ago. Au si maruki umeingia leo. Wewe ni ruki bana. Wewe ni ruki ajab. Ingia pale unaambiwa mnaingia unaambiwa kuna swali kuja jana kwa ukuta. Ni kama zika, sasa ni kama hasa hapa. Yeah. Unaona kuna ukuta. Yeah. Wase kuna wasa umeingia leo. Yeah. Ni tongo pipeline. Okay. Pipeline. Paipu. Yeah. Na hapo manzi mnalala. Kulala. Yeah. Itilafu ingine. Yeah. Sasa ni simiti. Uh-huh. Lakini kuna blanketi unatandikiwa kama carpet. Yeah. Oh, hivyo tu. Lakini blanketi kama full scarf. Blanketi jamu. Yeah. Wawili. Na blanketi ni mtu ngapi? 5. Lala huko. Yeah. Kichwa yako angalie huko. Yeah. Nguzo zangu zangalie huko. Yeah. Kichwa mwingine huko. Oh, sijajua ndo sikweti. Eh. Utakununusa nusa baada ya. No didi. Utakununusa nusa. Na nusa nini? Mguu. Na kama hujaoga. Yeah. Alijua jiji. Kuna bafu ama unaoshwa na bafu pipe? Nimesikia kuna hose pipe. Bafu iko. Yeah. Bafu iko. Yeah. Bafu iko. Ni mwoge bana. Yeah. Kwa hivyo, kama ni kama Tony Kibs, umeingizwa leo. Yeah. Umeingia kwa mlango, unaambiwa usinuke raia. Okay. Uoge kwanza. Yeah. Unuke jela. So unuke chuma. Exactly. Unuke fresh. Ay. Yeah. Toyo raia hako. Yeah. So yuko place ingide. Yeah. Endo uoge bana. Kama uogi, hapo unapanguzwa mbaya. Mambata. Yeah. Ay, utapanguzwa. Aliko na kiburi. Yeah. Yo kiburi wacha kwenu kwa nyumba huko. So wewe umeingia pale first day. First day exactly. Umeona umeshapigwa hadi umepigwa room hapo. Yey. Free Airbnb. Yey. Umepigwa hapo umeekwa hapo 1 2 3 nini watu kama. Mko wangapi kwanza kwa hiyo room moja? Kama wanjui ama kio. No, kwa room. Kwa ki room moja yenye inafungwa na chuma. Remandies ni room bwaku. Oh. Kwa umefungwa kuna blocks. Na hizo blocks ni wangapi kwa watu wamefungwa? Watu kama timesi mtu 6. Oh, hey. Oh. But remandi is the worst. Because mko watu wengi. Oh, so unaweza kome kwa na mse wa bunduki, madara, nini? But depending on your crime. Oh. Depending on your crime. Mm. Mtu wa madara, nini? Mwizi wa kuku wezi kwa na mwizi wa bunduki. Yeah. Mm. Oh, specify. Yeah. Specify, yeah. Specify.
Aya. So now that iko hivyo. So ni day yako ya kwanza umefika ya pale. Kwanza, ya. Umeka pale unacheki. So schedule inakaaje na day? Kuamka asubuhi. Sasa tuseme umelala but labda ulipelekwa jioni. Kesho watu wanamkanga sangapi, wanakula breakfast sangapi, lunch sangapi, supper ni sangapi, na watu wanalala sangapi na kuamka sangapi? Kwanza. Niambie tu schedule ya the whole day. Schedule. Eh. Mnaamka 5:30. Mkaitu rada. Mnaamsho aje? Ni kuna kengele ama ni mkugongewa? Kengele japigwa bado. Eh. Kinara wa nyumba, kuna kinara. Nika prefect. Yeah. Ambia uwa mkeni. Na ni muizi tukawe. Ni si muizi, exactly. But ni msetu amekwa tu hapo kawe. Amekwa eno. Yeah. Uwe, kama exactly. Yeah. Sama eh? So wana eh? So inafika 5:45. Yeah. Shamka. Ni wote. Hakuna msa melala. Kwa umelala, yeah. Lesu mekufa. Ama ni mgonjo. So wazema pale kubali ya diudozi. Hakuna, unadozi unalala nini? Eh. Yeah. Uko rada. Mama yako yuko hapo na baba yako. Yuko hapo peke yako. Shit. So, mnamka. Mnapewa rada. Yeah. 30. Kila mtu mmerise. Kila mtu mmerakojoa. Nakunia. Yeah. It's fine. Kuna choo ama ni papo hapo. Choo yuko ndani. Ndani ya hiyo cell. Hapo ndani. Ndani ya hiyo mta. Yeah, iko hapo. Iko ndani choo. Yeah. Choo na babu. So, unaona msea kikunia tu pale. Watu naoga uchi hapo bana. Hapo ni wanaume sita sita. Yeah. Maloboko ziko nje ni nini? What? Yo design eh. Kusipane, snake park. Si badai. So mna kidogo mnaambiwa. Gele apigua 550. Mm. Ding, so ding, kuna ding, kengele. Of course kuna kengele. Mm. Na ni mguu ya ni rim ya taya. Inapigwa ting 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 ting. What? Ikipigwa tu hivi. My friend. Wanaanza number 1. Number 2. Number 3. All the way. Mnapangwa? Si mnapangwa, mnajipanga. Na ni ngapi? 5-5. Mtu 2, 3. So kuna space hapo. Mm-hmm. So mnasabia. So msa kikuja kuhesabu, anahesabu 5 evo. Mm. 5 evo, mpaka all the oh. way. Then, ka imefika mwisho, anarudi pale. Afu kidogo, anaandika pale. Mbona inakauntiwa? Ama kupiga tu hesabu? Ama ni ya food? Hesabu ndio jela. Okay. Mkwa tu, assuming tukwa tu mtu 3 sahi. Utaandika mtu 4? Mm-mm. Utaandika mtu 4? Mtazo mtu 4 yako wapi? Mmemficha wapi? Mtoeni. Ama ametoroka. Ya, ametoroka. Yeah. Mtu 3, tutamtoa mse. Mtamtoa. Mtakula viboko. Mtakeiniwa. Mtakula viboko. Inaitwa seska. Mtakula viboko hapo. Na seska? Mtu wako bunduki kita seska. Yo kiboko ikufanya ria. Inatoa di ngozi. Ai. Ngozi papoe wa plaga bana. Ngozi na stretch. So ata jeans, ukiwa na jeans, wanajuanga, wanakuguzanga. Ova koti mingi. Toa vya. Pali nani unachanga vya tuwa ponje. Kwa ward, si zel. Zel ni LAPD. Jela ni ward. Nikawe ni mgonjwa. You're sick of we ni mgonjwa. Crimes. We ni crime, exactly. So pale ukiingia unaacha viatu unaacha unatoa viatu na beba unapeleka place ulala neka hapo assuming kesi assuming umepigana meda black mama umepigana unaitanga mtu mbexe umepigana so umesumbua chief OCS wazee wa kijiji usumbua hapa ndani talijua jiji unapigwa huku chini. Oh, kuchi kwa nini? Utavaa jeans hapo ama jacket. Huwezi piga. Where you cannot. Unapanguzwa ni kama uchi. Hii, pale ni. Unye kitilafu. Pale ni papoyo. Paplaga ingine. Paplaga. Hai, paplaga ajab. What? So umesema pale hivyo ni deadly. Pale deadly. Apo. So, ni show sasa. So umeamka 550. 550. Aha. Uh-huh. Gele pigwa ting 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 ting. Niambia tu hiyo siku inakaje mpaka mdozi. So mnaambiwa hesabu ndio hiyo. So unaanzia number 1, number 2, hivyo ikam. So by time wafike mlango ifunguliwa, mmepiga 2-3. Ria. Yeah. So mnaona hesabu. Unaandika. Hapa ni wase. Wase 170. 170. Inasainiwa. Matoka nje mlango inafungwa. Ningia wodi nyingine then wa stretch. Kama hesabu ni mbaya. Inapigwa mara ting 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 hesabu ni mbaya. Hesabu ni poa.
Mara moja. Hiyo ni 6 imeisha. So 6 imeisha. 6 imeisha. Mnakuja kidogo. Breakfast ni nini? Breakfast ni uji. Uji peke? Uji peke yake. Na uji kuna syrup. Syrup ya nini? Syrup usi unataka kustedi kwa unataka kufira wanaume nini? So syrup kazi yake ni kama vile high school watu walikuwa nakiwa kerosene wasi exactly. Ipunguze libido. Eh. Kwa sababu mkono umekaa kio ama 150. Eh. So pale manjazi na za kushika uche kiboyo wako anakapoa. Na kuna mse amedunga hapo. Eh. Lese amekuwa. Hot pan. Alishikuwa kidunga hot pan. Amekuwa kesi. Amekuwa kesi hapo all that time. Kesi. Tuseme 2 years, 5 years. Kesi bado ni? Inasonga bado. Na mseja, ajaona laga. Ajaona dem 2 years. Lakini unakuja na. Umekuja hapo umeshikuwa na hot pan. Ulishikuwa bez pale ukiwa umetulia. Hebu niambie. Kuna wasia pale tuendele. Sasa unaona sasa hiyo ni asubuhi msha kumpiga uji kuna syrup. So mnazunguka inaanza na ward 1, 2, ward 1 anachukua. Tu hivyo kama imeenda. So ikufikia mnachukua uji, mnaingia ndani, hiyo design. Hiyo ni sema ikienda sana ni saa moja. So makarona kama unaenda kotini, unakuja mnaitwa. Watu wa court wanaenda. Wako mnaitwa Musaka Ruiru. Mnaitwa moja moja, Kibera court nini zote. After hapo kama unataka kulala. Tunalala. Breakfast umesema ni saa ngapi? Saa moja. Yenye uji peke yake. Na ni uji solo na iko na syrup. Uji peke yake. Okay. Ndio mnalala. Mnalala. Kampelekwi kuota jua ama nini because na simu uko ndani ni dark day. Kwani uko na jua yako ni? Akisha jua yako basi kwa unaonyesha jua asha. Hakuna jua. Jua gani? Jua gani? Wewe tu ajua kwa mfuko uhakisha. Uhakisha hapo mmoja ya jua. Akisha jua yako huu. Akisha jua yako. Shit. Tulala huko bana. Mlango. Kidogo ni mlala. Wewe watu wa kwenda kusoma huko kwa unajua kuna sehemu ya jifanya ngawa ati wanapenda Mungu sana. Unapenda Mungu sana uko jela. Lakini si hapo ndo unafaa kushikilia Mungu sana. Jua kuna hope bana. Watu shikilia watu Mungu wakiwa ndani. Mimi niko hapo najua. Kidogo mnalala amka kidogo saa 5. 10:30 10:45. Kengele. Hiyo ni hesabu. Mnahesabiwa tena. Jela ni hesabu. Hakuna kitu kingine. So wanajua watu walienda koti ama washarudi. Of course watu wakuta wanjulikana. Yeah. Kuna ukienda koti, wako na billboard hapo. Uandika, basi, so wanajua. So hata hesabu wezi haribika. Yeah. But jela hesabu kuharibika, ni itilafu. Sio ni saa 5 sasa. Muna hesabiwa, muna rudi mnao. So muna rudi, shatuwe pale ndita. Mkutu ndani. After 5-10 minutes, yeah. Yoni lunch. Na ina depend na, mmehesabiwa kwanza, amekula kwanza. Yeah. So kata kwa umekula. Assuming, tumeitua, tukule kwanza. Yeah. Afu kengele bigwe. Iyo sandu, iyo inaitonga mururu. Ya mururu. Kundele kubwa, unakala kadogo. Eka kando kwanza. Na lunch mnakula nini? Sana sana ama kuna Monday ni Tuesday ni is there a time schedule a timetable ama like ni kitu yenye na ni nini mnakula sana sana huko pale unakula kuna ugali na kuja na maji maji lakini hiyo sukuma kai mkato na panga so ni sukuma ni kubwa sukuma ni kai imefanya tu sukuma tu unaweza choka nayo na huko ndani ujinyonge na sukuma unajinyonga ni kubwa sukuma ni Iyo stem. Of course kuna leaf. But zo sukuma ni kubwa. So huko liko tunataka mguu ya kuku. Manzi ukienda pale yo mguu ya kuku. Mguu ya kuku gani ile ya kugwara grao ama hii. Nasema hiyo sukuma ukatio kala gani spinach. Kikata unabaki hiyo stem. Yo mguu ya kuku. Shit. Uko busy unaidishi. We, kuna natembea nayo. So ni ugali na hiyo tu sukuma peke na maji. Na maji. Bale yo maji, yiko na nini? Kuna yo syrup. Unataka kustedi nini? Syrup inaekwa kila time. Kila mahali, unataka kustedi nini? Unataka kufira wanaume wako wenzako ni? Toka hapa.
Aya, so hiyo ni satano. Hata hiyo ni lunch. Hiyo ni lunch. So mnaenda mnadunga, nalala, mnapiga story. Kuna time ya story pale. Of course, kama utapiga story walai. Pale Yesu ni Bwana. Na pale time haisongi. Pale zongangi. Juju ya, ama unajuanga ni sanga, kuna time, kuna clock. Hakuna clock. So unajuanga tu. As in, unajuanga bell unajua ni hiyo time imefika. So hiyo ni saa tano imeisha. Saa saba inafika. Saa saba. Ngele ting, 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 ting. Kitu kuna sikia, sabo, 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 sabo. Kila mtu, mbili tatu. Kuna, hiyo ni saa saba sasa. Saa saba. So mnapigwa hesabu, papoyo, mnapigwa. Hesabu imeisha, ting, hesabu iko sawa. Ukona ni kulala. So utafanya nini? Sasa mnakula sapa saa ngapi? Relax. Mnakasi mnalala. Sapa ni saa ngapi? Saa tisa. Sapa. Saa tisa. So hii ni remandiz. Niko sure ni different na wase wako huko ndi huko. Hiyo ni remandiz. Hiyo ni saa tisa. Kengele. So ni either mwesabiwe kwanza ama mkule kwa. Depending venye mefikiria. Vila wanadai. Venye wanadai. Kwani wewe. Unasema nini? Mwazi wewe, who are you? Toka hapa. Weni. Toka hapa. Weni mse uko nditni. Shurika kesi yako bani. Ina depend. Ting ting. Gele. Toke ninje. Mnakula kwanza. So aya, sapa mulikuwa mnakula nini? Kuna... I hope ni better, man. I hope kuna kanyama. Nyama ni uliwe una nyama huko? Nyama ni Monday, Wednesday, nyama moja. Nyama moja? Moja. Moja aje, hizo ndogo cube ama... Moja, as in, literally. Si mfupa hata? Umse kana kujukia. Kwa mfupa. We ni nani? Shit. Wewe ni nani? Baba, toka hapa bana. Nyama mo? Moja. Ndio ilifika mahali mimi nachukui nyama. Staki. Yeah. Kwa sababu sana idara, ashajikuna kuna chukua. Ma flavor 1 2 3. Staki yo nyama mimi staki. Ifika mahali sami staki yo nyama. Staki. Sio ni sati? Satisa. Satisa. So mshakula hiyo ni sapa. Rudi. Nini me. Pika story ni nini? Wewe force mlango umefungwa. So inafika, nafika 5. So 5 ni canteen. So canteen ni. So kuna canteen uko ndani. Ni meza inawekwa pale kama meza kama hii. Meza inawekwa kwa mikate. So ati, si ati ni duka canteen watu wanabuy vitu. Na duka. Ni meza alafu meza kuna mikate hapo. Alafu kuna wale wasomefungwa. Wale ma wasome na control. So kuna maofisa pale. Yo design. So assuming umekam kuniona. Kaniandikia receipt. Yes. Sasa nime I'm sorry. Nimekuandikia receipt ya tao. So kama umeandikia tao mimi ndo na control na pia hiyo city nipatie mkate mbili andika ba balance ndachukua hiyo nginenda nana kuandikia tao siku na karao hapo So ni kama mmekula kitu ya tao watu wa mta moja unielewi nasema kibu zimekam pale mwenye mko ya Musa katuka mekam so mtaka ku stretch na nimeenda kumwachia tao so napoa hiyo kitabu andika Moses Karuiru mwacha 1000. So anararua akupatia receipt yako acha wengine. Wengine anapeleka hiyo design huko. Okay. So mimi napiga of course mekamkuona. Hiyo si mimi napeo receipt. Number one boys alikula kitu ya tao. Ya tao. Hapa ume mwok. Sio umekam. Musa yeye nimeacha tao hapo. So akiandika receipt kuna wengine so mimi napeo. Anajuanga huko na uko ngapi ndani. So mimi napewa na stretch. So, time ya canteen, ting, ting, ting. Unajua uko na ganji flani flani. Kipala receipt, naenda pale kwa hiyo. Kwa hiyo so, canteen. Pale currency ni hiyo tu kujua tu mseali weka. Si do. Hakuna do. Do. Na sasa do, kuna watu ukua na do ndani? Do ni naitangwa marufuku. Do ndika kwa na simu. Simu? Do. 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 Do ni marufuku. Do. Nilikata. Simu. Simu. Kwa simu utajua jiji. Kuna wasi walikuwa na simu huko na do? Of course. Na walikuwa na zingiza aje? Sio design. Design gani? Behind the curtains. Back manu? Ay, design. Hiyo design bana. What? Behind the curtains. Inatosha mi hata sijuangi bana. Inafunguka ajab. Hiyo ni kaa curtain bana.
So when you come behind the curtain. When you curtain, bana. Nafunga ad. What? But because you own a choice, utakukula, uta mzomi ya darati. Eh. Eh. Utafanya nini? Sasa vile mse ameboeka. Kuna wase utumia ma drugs, ma manini, ama ni... Ma. Na sasa, zinaingia aje one, na two, wanazitumia sangapi na ni drugs gani ziko huko? Kuna kila kitu iko pale. Yeah. Kila mtu asikia kudanganya. Mm. Zina check-in. Mm-hmm. Ni mafulo, wa mafulo naingizanga. Okay. Na, assuming, we ni kinarawa hii yard. Yeah. Tuko mtu kama chui. Mm-hmm. Of course, makaroka wakichekini waza, Kinara kwa wapi? Mm. Unaitua, hey, kina, unaitua. Kinara ni uwe saa mse mwenye, like, kapiri, ni, hey, ni mse ya kondani pia, lakini ni mse amepoyendo jukumu. Mse ya sipo, nini mse kiliendo anakuwa accountable. Kuna itilafu, yeah. Edo, anapeleka report yuko. Okay, your okay. Design. So, yeah. Anajua, anana dance. Mm. Hey. So, zina check-in, kuna sole kwa jaba hapo, wanapiga chrome, mpaka mime lana check-in. Eh, so, oso naguza. Oso nikawa kwa mtaa. Wako mtaa? Wako mtaa bana. Ati. So unasema kuna tei hadi imeingia? Kumbuka msea lipi rent. Yeah. Na kulabure. Ai, kuna wasu hata kustretch. Mini mizi endi sahi bana. Mini ko busy bana. Mizi endi mtaa. Wacha tiketu hapa. Au unapata msea ati kesi ati unaitua kotini. Yeah. Ai, mizi endi bana. Mini nila kulala hapa bana. Mizi endi. Ya yeah, mesema heri ya kaya uko tu. Iyo koti ni kuwe style. Lipi rent, eh. Ana postpone. Free BNB. Nai. Ako yeah. Busy. Boys ako busy. Ajab. Pale kwanza ndo wako sawa. Lakini sasa vinyo ako busy. Mm. Lazima pia KSL ira. Rise. Agano meka weni flexible. Yeah. Haikuja hapa. Let's talk about that. So huko ndani, unajua huko nje watu wanaongeleanga. Unajua kuna, mse ajuangi that kuna kitu ulikuna niambia before tuingie kubonga. Mm-hmm. Ulikuna ni show freedom ni luxury wasea wajua konaya. Wajuangi. Ukona freedom uneza mkasa hii. Useme ata sijisiki kukula. Nita kula saa sita. Meenda kulala. Nenda kulala. Ai, mini kubi. Ama nadai kuota jua. Na unatoka unaota jua. Wasea wajui hiyo ni freedom yenye. Hiyo ni kituwezi buy. You can't buy freedom. So, uko ndani. Venye hiyo design tuwezi buy freedom. Vile umechill nini. Uko ndani. Ata sijui ni iseme aje. Yani, is there, like, for example, unaona wase wako huko ndani, sindi mm-hmm. Wamechill. Mm-hmm. Alafu, kuna, for example, kuna sema venye freedom ni kitu ingine luxury wase ya wana. Mm-hmm. Wawajua wako nayo. Mm-hmm. So, pale ukiwa pale ndani, nilikuwa dae kuuliza, kulala ni saa ngapi, bro? Kulala ni 10. Na ni lazima? Lazima ulale. So ato uneza kuu na dayetu lazima udoze. 10 ndo mwisho wa kulala. Kwa hivyo piga kelele hapo. Asubuhi kinanda kupeana. Mm. Ati who's making noise ni ule. Asubuhi ni viboko. 10 ndo napiga ngo ting. Mm. Na mlale. So likula 3 unalala. Lazima ulale 10. Nika high school. Lazima ulale. Hauna choice. Shit. You have to sleep. Usingizi, wewe fikiria huko. Mm. Wewe fikiria. Fikiria mambo yako. Wewe fikiria mambo yako. Lakini mnalala design gani? Like, mnajipanga aje? Kipanga. Yeah. Kuna pipeline. Pipeline ni maruki. Umeingia leo. Mm. Kuna wale mabazenga. Mm. Mabazenga niko, ni kama, wenye tuko tu hapa. Yeah. Mabazenga ni pale. Kuna wengine hapa. Kuna wengine hapa. Na kuna wengine hapa. But katikati, wale umeingia leo. Okay. So mnalaliana hivi. Unasikia. Mse zimbao pale. Pale, saa kibzu mnalala hivi. Mkunde yako nasikia. Nasikia uko tu hapa. Unasikia, unafikiri jamaa amekupoint. Kumbe, ako no hands. Ako bize melala. Unampoint nini. Aya, ndo jikuwa ata kukuliza sasa. So pale, unajua watu tukio huku inje. Tunaongeleanga hiyo story ya ati. Mazi ukiwa pale. Ukiwa mse ndo umeingia wa kwanza, wase wanaweza kudishi, wase wanaweza kufanya nini. So, is it ni real? Ni kitu happen? It depends. Hadi kuna story uliniambia ya story ya food. Mm. So, sema it depends, alafu niambia story ya food, yenye mse ameitisha hadi kuku pale. Chani kwa kuku ya ukweli. It depends. Mm-hmm.
ni kama sasa tuko tu hapa. Tupike sodi mtu try. Tuko mimi na wewe tuko tu tatu. Na Black Mamba pause. Eh. Black Mamba tuko watu watatu sio? Pause. Story mongelewa hapa ni watu ngapi? Watatu. Unatoa nje wewe ni nani? Jaribu kutoa nje. Okay. Avurudi hapa nani? Tafirwa. Kabu aliona kwa njaa kila sana utakula. Utakula. Washa kuona. Wewe ndio unapenda kudishi. Msana agizia nyama. Nyama na ni nyama mobi your time pause. Nyama please ni tamu mbaya. Pause. Niko na supu. Pause. Kwanza wanakuita. Na unaweo nini? So unaona msema amekuwekea hapo goat meat, mutton hadi, mutton. Time nikiwa ndani waleta kulikuwa na ngamia. Na ngamia si ni tamu. Kweli. Ngamia imeoga ajabu. So kuna si kuna wase wanaitisha ni mabazu. So wewe ukiwa kierere wanakuitwa na kwambia kama dish wanakugawia. Okay. Mbona umeseti? Umeseti dawa. Ai, lazima uweke dawa. Kidogo melah. Umeanza kulala kando yao. Unangorora nini? Eh. Kidogo. You have received. Kiamka asubuhi. So umesema unapata MGSQKFGBDD you have received. You have received bana. Shit. Afu kidogo unaamka ati nini? Nini? Umekuja 2 months. Msame kapo 5 years kwa kesi. Unamwambia nini? Keep honestly unamwambia nini? Aya, okay. Jukuna kwa watu liavu nilikuuliza vitu kadhaa before tuanze. So unaona design umesema mse you have received eh? Kuna stuff ingine uliniambi Igor. Kuna stuff ingine ulini show ya this is by the rated PG na ini rated 18 and over only. So kauko below that please stop watching from here and we said it before we even said anything. So ulikuna sema adi mse ati anapigwa adi nini inatoka nje? Rectum. Inatoka nje. What do you mean? As in exit is go entrance. Of course. Na ikakuwa entrance. Niko entrance. So rectum inatizia nje. So wadi unaicheki? Sina inangu kwa down chini. Then lazima irushe na moto. So inarudishwa na moto? Ni lighter ama ni moto? Kuna wasa kuna vibiriti hapo ndani. What do you mean? Kuna lighter. Ati unabwe peka ria. Kidogo. Beep. Producer beep up. Ina shrink. What? Ina shrink. Inarudi, afu narudi. Yenyewe. Default setting. Lakini sasa ikirudi, of course irudi the same place ilikuwa. Okay. Ni kama kuko na accident. Lakini imecheck in, sindio? Ati wewe mimi niko tu sa. Niko sawa. Lakini organs zimeshekiwa. Zimeshtuka. Kidney imerudi, mali imekuwa haikuwa hapo. Usikia umbrue mfuna internal injuries. Cause mwili ilistuka. Ilistuka. Organs zika. Zika move vile zina daya. Exactly. Na kuunga hivo. What? Yeah. So kuna time yote mnachuanga mwotejua? Iyo zani kama aso meamua endo wotejua. Mwanike ma blanketi, muwe mwezo machawa. Kwa chawa pale ni, chawa na pale ni itilafu. Umesema chawa pale zina dishi wase ni kaa ni... Chawa. Ni Christmas. Chawa. Zikiona hadi mse wao se wapia ni kani Christmas kwa. Kwa cha zikiona tu hivi mbuka zinasalimiana. Sasema wao leo. Tuko. Tuko na new signing hapa. Yesu wamezaliwa leo. Tuko na new signing hapa. New signing. Tuko busy. Kwa za ukuja kama atumivuka. Atumivuka mse wandudhi. Kwa na nguo mingi. Iyo tu chawe inapenda. Chawa zinapenda joto. Chawa zinapenda joto. Uje mako na joto. Sinaingia. So pale kuna chawa kila mahali. Kwa nikuambia. Ah, see, ina tukutule azimkoto mara moja. But akwambie, ukiamka asubuhi uko tu hapa. Na kuja. Kuja. Kama unakuja, Mungu akusaidie. Kuja nika kuwa na simu. So kuja ni privilege. Kuja ni asset. Kuja hata kuja Mungu kama unakuja, unateseka mbaya. Kuja ni ya? Ni ase. Oh, ya kuhua hizo machawa. Unaichukua. Unaiua. Shit. Pasa unaona ukivaa nguo mingi. Chawa ina check in. Kuzi napenda joto. Joto. Inapenda joto. Chawa inapenda joto. In a day. Mini, unaweza uwa chawa 100. In a day.
we mwenyewe kama kibzo wa black man black man chawa, big shout out big, chawa mia tuko 900 yon chawa ngapi do the math hey. Chawa ni ngapi hapo ka 900,000 na siku moja na ni siku 90,000 na ni siku black man ni siku moja ni siku moja na ujue zinazaa more than moja inazaa ingine inazaa zenye ujashika hizo ni zenye umeua pekee chawa ni different kuna ile black isha kukula mpaka imechoka hata haina mbaka hadi bezeeka inaambia wajukuu hadi umekuja leo hapa chikeni maniubi ai afu kuna oluite ni white ni white ni oluite yeye ina check in afu kuna olried say olried my friend umesema hizo red ndo mbaya red utajua KSL KSL da utajikuna hapo bado kumbuka kuna bado kuna kunguni bado uja mosquito kunguni cha kuna damu zinapenda yeah. So blood type O universal kupeana inapeana inakupanguza mbaya yeah. Yo chawa kunguni mosquito every time hapa ngoja before we even go on this episode iko hapa just to tell you man if you're thinking of crime if you're into crime don't as a youth man just stop immediately or kama ujae ingia kwa crime usiwai jaribu because he umse ana paint your picture vile inakaa bro na kiuni mse amekuwa huko akaicheki and that's why he's here at the Sandwich Podcast today kuwashow mazee ni real by the CRT in fact I would say kama uko kwa crime sahi basi jaribu uone but I would tell you don't do any crime like usikuwa huyo mzee mazee tumesema Matthew 5:25 exactly soma hiyo immediately Top. And make sure you follow because unimseme kwa na amekuwa show mazee vile inakaa so umesema hizo za rendo deadly zina kudimbua ajabu na shaina wewe kwanza kwa ni ruki au kwa damu yako ni fit damu yako kwanza umekuwa ukikula fit balanced diet na kunyonya mbaya eh na kunyonya ajabu hata azipendi wasabeka huko ndani juzi mezo hii ni damu ya ufala ngo the story kuna mzee alikuwa hapo mzungu sikupenda huyo mzungu nilimleta huko hata hadi alifanywa nini huko lakini kwa maana hivi mpaka zinasalimiana sasa mzungu watu wana odiero ai odiero uko pale ai sisi tuko busy ni tukeni hapa kabisa na kwa odiero huko pale runadai white Baka, meat hiyo siku alitoka asema I'll take na kwa zitanga I'll take kwa zitaji bed bugs ah kwa zita small insects you aliyekobaka kwa Guinea akaenda nazo Denmark akaenda nazo azimbizime msali kwa red zimebdishi zimekula ajab afu napenda down chini so umesema zinapeana head napenda head ajab pause au kiuma hivi ai kesele zira unajua pale ndo kwanza damu inakimbia anga huko deadly afu kumbuka saa hiyo ala kesele zira rise kwa sababu unashapewa syrup pia na unawaza ajab so ita rise aje Na pia hiyo nini zinakukula pale. Utafikiria nini? Eh. Ni dilafu bana. Atakwenda kwenye crime. Mungu akusaidie. Usibeleko pale ndani. Ulisema ukisikia ati crime inaanza saa hii eri. We to try. Mungu anisamehe. Jela. Saa hii ni papoyo. Mimi naenda ni stretch bana. So eri wende underground 6 feet kwenda ndani. Sikudanganyi. Hiyo ni yale ya shetani bana. Yo ni yada shetani. Hell in a cell. Hell in a, exactly. Hell in a cell. What? Pali ni papoyo. Paplaga. Paplaga. Black mamba Black korada. Black man na korada ajab. Na pali si kuna wase wengi sana wamefungwa bila crime. Of course, but you see, kenya fanyikanga, pali kuna mtu tatu. Wewe, jajiku, prosecutor. Wewe judge assuming uko na lawyer. Assuming. Hakuna maloya wa gava, sinajua nasikia kuna wako na maloya wenye yani kama una msako ku represent, kuna lawyer anatoka kutoka gava anaku represent, unacheki. But you see I say wakujaribu ku obtain. Okay, wanakuambia uko na ngapi? Uko na ngapi niguze then nikupange. Hata ukifungwa umeondokea. Yeye anaishia mtana anakula fiti. Oh, hey, stretch.
Fuck you. So pale ni mtu, jajiko, prosecutor, na wewe. Na ukizimamisho kwa jajiko hapo, jajiko uko hapo. What's your name? Me, Antonio Kibbs. Hey. Never say but. Okay, of course, kwa jela, especially, uwezi sema but, because si that's what they're looking for. Kwa court, usiseme but. Never say but. Lakini, but changes everything. Yeah. Ati Kibbs, pusana wewe. Lakini, imechange sependi ya kwanza. Yote is invalid. So, ugozma nini? Yeah. So, your but inamanisha. Hii hile, imesema before ni ya ufala. Doesn't matter. Yeah. Inakuanga hivu. Yeah. So hapo kuna mtu try. Jajiko, wewe, assume na Kiswahili yako. Bali kuna soma jitetea hapo, kuna soma kwa roho juu. Judge. And then ukiuliza swali hapo. Uza swali moja, ngojea jibu. Usiongee pia sana, usikue msoko. Hapo kienda pia pale, kunaitwa court etiquette. Okay. Nyolewa kipa. Katuzi ukiwa dimanyoleza ujinga hapo. Unakaa mwizi. Unawacheki majuu huwa kuna kitu ya black people wakipelekwa kwa court majuu ama wakienda kwa court lazima udunge suti. Exactly. So ya huku ni unyoe fiti, unyoe yote, utulie, cheza chini. Kaa fala. Ni fala. Wakusikize. Wakusikize. Lakini mwana manyole ati umepiga moho. Ati moho. Ona, umepiga ragged, kuna dreadi. Uko na dreadi. Mimi mauru. Mauru gani? Judge na mama yako, my friend, atakuweka ndani. Hei, utalijua jiji. Court. Asi wana, akwambia, uzuri ya jela ni, kuna wasi wala kupeleka na court etiquette. Ukienda pale, mini kienda pale ni kwa, nambia, judge wangu kwambia, hi, yowona. Baka kwa nengane, sima, hi, Musa Kariru. Ito court etiquette. Usikaye mtu wana akili. Okay. Hei, katu vizuri, Wamesema wafanini? Wanavaa suti. Majua sasa uvaa suti maze. Ndio ukae utulie ukae. Exactly. All black men wear suits. Exactly. Why? Okay. As in court etiquette. Court etiquette. Court etiquette. Usikae ni wewe mkora. Wewe ni fala. Wewe hata unakamuizi hata kabla niseme kitu. Hata kesi jaisha mimi nakufunga. Bila kufunga. Nakufunga. Ndio ulale ndani. Toka hapa. Toka hapa. Adi tolewa hapa toka hapa wewe unaka mwizi sasa unapata hata hujavaa simu lakini wewe simu is sorry etiquette yako ni hata yamba tena na koti before hata uanze washa kuconvict hata sasa kuangalia asema huyu nani akatu mwizi huyu mimi namweka ndani bana namweka ndani hii kazi ishe niende kwa watu wangu mimi niko business na watu wengine pia toka hapa hama toka hapa shit. Mm. So now unaona ukiingia pale kwa nini kani remand for example kuna hierarchy kuna ule bazu mwenye anasema nipatie ule of course hey. Kuna bazu na kuna like hierarchy inakaaje ukiingia pale hierarchy inakaaje hierarchy wise kuna gava kuna inakaaje of course pale kuna government Kibbs kama ungi kama sahi assuming god forbid ushikwe uingie ndani umeingia hey, god forbid kabisa uingie na suti kuna ule kinara wa nyumba ka prefect akuone utaguzwa anakuita anakuita sema nipeeni huyu acha msiata mzinguze anakuchukua wewe unafikiri uko safe anakuchukua mnaenda wapi baada yake. Akuna mtaa yake, bezi yake ya kuchila. Kuna, of course, ni kama hii. Kuna hii yari, kama yari, kama hii. Eh. So, kuna mabazu pale. Eh. So, ukiingia, ungosha ambiwa. Eh. Makaro shambia, kuna buze, tumpeleke wapi. Misho unge nao. Ati kuna buze, nalata mfasuti. Eh. Ni kama akona. Akona mkuchu. Akona mathematics. Eh. Ukiingia, akuchena kuchukua. Dewa nalako matrix bana. Lako matres, uko busy, uko mta. Uko unalala poa, deitu unakula kuku. Unakula fiti. Eh. Lakini, mathematics, ikishuka tu hivi. Eh. Pipeline. What? Pipeline, hiyo suti yako, utakula hiyo suti. Utakula hiyo suti. Hauna pesa? Eh.
So kuna venye unaoangalia. Asa ni wajanja. Wamekaa huko for the longest time. So they know how to kubalance as in mwenye mengia, mwenye hana. Wanajuanga. Na si wajinga. Sikuda asesu wajinga. They know how to balance. Wananga, mse ya na pesa. Mse ya kona pesa. Uyu ateseka. So anajua kuweka. Eno lale huko. Lale huko. Lala huko. Wee, hivu. That's what they do. Pale wase wana, na sasa uvuluku nasema wanajua mse ya napenda kudishi, wanakupea fundo wa kudishi pia. Kwa zinuona. Sasa kina nani udishiwa huko nani bro? Lunch ni saa 5. Sapa ni saa 9. So kutoka saa 9 mpaka saa 1 asubuhi. Mpaka next day asubuhi. Yeah. Unapenda kukula. Yeah. Do the math. Kuna msea kuna nyama pale. Kuna nyama wako unainuza. Karibu saa 2 unainuza. Wako na wameweka tu hapo unuze. They know how you look at it. Jo kwa unasikia njaa. Unajua kwa unasikia njaa. Black magic. Black Mamba. Big shout out Black Mamba, man. Black Mamba, big up. Ona, kuna msia naangalia hiyo nyama. Anaijiek. Pause. Nyama gani? Ebu ongeza, ongeza. Baliza hiyo kwa. Asha pause. Si. Hiyo ni pause yetu. Hiyo, we endelea. Hiyo ni pause ingine. Just imagine. We ni kula. Tunataka kula. Unasikia njaa. Mzoea. Huo kibzo na kujanga ni agisia mtura pale. Sasa ndiko ndani hata mtura sioni. Na kuna msee yako pale. Msee anapiga dunia makarago na kuletea. Mi akwambia nikiwa mkurongo yako anatumia bandal. Atumia ukarao wa jikoni. Nakuja kwa dirisha. Msa karuiru. Bale nyama imeoga. Uja nyama imeoga? Hata zaiza mtati kwa kibana. Hajaoga bana. Imesliceiwa, imedaisiwa. Aina dawa hiyo. Supu. Supu. Sa imagine uko njaa. Mtana kuna unamwangalia tu. Kutu hizi. Na unapenda kudishi. Unapenda intake. Unapenda tu intake. Kidogo. Bye. Wanakugawia, wana problem. Wanakugawia, lakini washazi. Lakini pia utagawa. Anakugawia. Anakugawia. Asha kula yake ya mbakisha yako. Kuna wameona, uko. All eyes. Busy. Chukule, unasikia nja. Unanusa, unadai. Unanusa, hii uko busy, unanusa. Unanusa nini? Kidogo. Si utaenda, unasikia nja. Tumbo ni mbaya, tumbo. Ni shetani. Kidogo. Unajua wanasemanga the way to a man's heart ni by through the stomach. So mademu kuwenye wana kupikia fiti. Unapata msea alikuwa aachi udemu. Udemu anamtesa lakini juu anampikia fiti ya toki. Sasa uko jela pale kuna msea kuna food fiti. Ya kuna food fiti. Siye ya jela. Ya meagizia. Ya mechisha yake safu. Yake. Akuna nyama. Na nyama. Na uko na nyama. Nyama imeoga mbaya. Unasikia nja? Anakugawia. Kuna kire unakula. Hadi anakupea mattress udoze. Yeah, of course anakuweka amekupatia. Of course amekupatia lazima ulale. Kanda yake. So ukishalala. Na iko na dawa. Iko na dawa. Si unalala kidogo. You have received. Ara si funny but damn. Asikudanga una receive. Mimi nimeona. Unacheza. What? Sema hiyo kitu umeona buda. Hapa kunanga filters. Nakwambia pale. Hapa kuna filters. Nakwambia ukiwa na njaa, kitu cha kwanza njaa. Alafu kwa ni mtu wa kubonga sana. Kuna peak. Ati huu naona hizo zikiingizwa hapa. Unasemanga sana. Ile ni itilafu. Itilafu. What? Itilafu. Papoyo? Paplaga. Pali papoyo. Anakwambia, kenye usaidianga? Zip it. Nyamaza. Zip it, both ways, mdomo na nini. Kila kitu. Nyamaza tu, usikuwe na kierere. Usikuwe na nja. Usikuwe na nja. Anukiengale kwa kila msiano ya kwa, kila wasome na jela. Nja is the worst. Tumbo, atikuna nasikia nja. Firo ajaban. What? Nasikia nja. Namjako na nyama.
cheza chini. Ukianza kunusa hapa, haikana hiyo nyama bana. Wa. Usikue na njaa. Unaweza kuweza kukula hiyo nyama ya ng'ombe ukule ya binadamu. Utakula binadamu. Nasa wana chills. Eh. Nasa wana chills. Wanacheza. Umseme ka 5 years ajana siguani. Ajana Dave. Ajana ai kidogo kuja hapa. Anaku Raba kajaja. What? Ai. Mna sikudanganye. Mna kuita kama tu kweli bana. Kesi baadaye. Mtu kuja hapa. Eh? Unasikia njaa? Sa, kutoka saa 9 hiyo ni saa hapa. Mnaingia mnakaduga duga kidogo 4:30. Mnaenda canteen. Ni kila mtu kaa uko na pesa, receipt nini. Kidogo mnapiga hesabu. Kidogo mnarudi tena afu na hesabu ya mwisho. Hiyo inaitwa lockdown. Hiyo ni saa ngapi? 6:30. Yeah. Lockdown. Lockdown countdown. Lockdown mnapiga hesabu mlango. Mbaka kesho saa ngapi? 6. Alamsa kwa mgonjwa. Yeah. Unless protocol. Simu zipigwe. Signature. Ukujo tolewe. So, usiku, saa ile tuseme imefika 6:30 sasa kuenda. Saa isha fungwa, watu washa fungwa. Kila kitu isha fungwa. Mm-hmm. Usiku kuna kwa hanku menyamaza. Ama kuna wasa na piga kelele. Kuna wasa na shout. Kuna wasa na cheesy. Kuna wasa uchizi, by the way. Of course. Of course. Between that time lockdown na time ya kufungua asubuhi ya hiyo kekele. Tendo mwisho. Kuna wasa umechizi, kuna wasa kuna withdrawal. Akona piganga lock. Yeah. Akuna tei hapa. Yeah. Yeah, kuna wasa yantaka. Kidogo msa ametoa KSL, anata kumasturbate hapa. Yeah. Anaacho piki yake, kivi yake. Yeah. Msa ametoa, kidogo ametoa nguo, amekuni hapo, amekula mafiagi. Wait a minute. Kuna msa ameona, ati, what? Ati unakunyonga wapi? Kwa kioko. Unangalia kidogo ati kioko ndo ule. Mlango wake ndo hiyo. Mbio. Let me tell you a story. Msee ana cheese. You tell me that story, bro. Kuna msee alikuwa na withdrawal. Ya tei. Yeah. Aliamka usiku. Sio sasa lala wote. Sio sasa lala. Sio ni karibu saa 5 huko. Sasa ilikuwa saa 7. Yumi kwa lala kwa kona, nikuwa lala kwa kona. Yeah. Musa kamuka. Kapika nduru. Ui. Kila nita mekufa hapa. So melala. Yeah. Dibino nimebaki. Yeah. Amona, kudhuru nime check-in. Yeah. Namusea meuli, kila musea meuli. So melala. Yeah. Yeza kizi memushua, so amededi. Amededi. Yeno mbaki? Ako awake. Ndo ako awake. So wanamtafu. Mtafuta. Withdrawal is the worst thing. Jela. Withdrawal. Ndua sewa ofungwa. Unafungwa. Kwa sunasumbua. Oh. Lami ofungwa. Because ina check-in mbaya. Withdrawal is the worst thing ever. What? Mseme zo ya miadarati. Afu mewekwa ndani hakuna miadarati. Hakuna miadarati sasa. Kwa utafanya nini? Na pale ndo wase wenye wanatumia miadarati pale ndani. Ni wase of course kuna mbabazu au tuachane nao. Mm-hmm. Na mse mwenye amekuja amesema mimi nadai miadarati sai. Na inatoka kwa mbabazu. So pia lazima peane. Hiyo ndo currency. Inaitwa digital currency. Mm. It depends. Yeah. Utongena huu bazu hapo aje. Yeah. Mwenye yada hapo. Utongena yaje. Utengiza box aje. Tuletewe. Just the tip. Kwa saya ya nikombi. Mini kichomoka, haira kili change. Yeah. Kwa msa liingia. Saya ni itilafu. What? Kwa zijaribu. Kwa gumozo, mini likuwa nimeka hapo, nikuwa natuwa lock. Lakini ilifika mali, lazibu akili ubeleke na mutara, mi hakuna lock hapa. Mister. Hapa kutaki. Hakuna. Kwa zi natoka wapi? What? Natoka wapi? Utatoa wapi. Na sasa kawe ni mseuli unatetemeku unadai. Utalijua jiji. Hapo kwa uzapiga kelele hapo. Kuna posti liku hapo. So liku nafungwa, ulale hapo.
Hey. Mbuka anakuambia, fungu ujama hapo. Afungu hapo. Withdrawal zake zinashinda sasa. Ni papo, kwa tunakanyanga hatu miguu hapo kichwa. Watu wamelala, watu wafikiria makesi nini. So, wena withdrawal zako, unafungu. Unaanza kusumbua wasee. Unasumbua watu hapa. Kuna post ingine. So, unafungu hapo. Mbuka makarona kuambia, fungeni ujama. Nimi namshika mnamfunga. Anashikwa, anafungwa. So atremka usiku cause yeye ni binadamu. Yeah. Kidogo analala. Analala. Baada kemka asubuhi hivi. So Kenya was asi. That's why mina jela ilikuwa for of course jela sipo but definitely kuna Kenya jela inafanyanga. Kuna mzee letango hapo. Alikuwa umse alikuwa withdrawal meingia. Point of no return. Okay. Yeah, asipoguza na asipoguza. Ni itilafu. Ngine ajab. Yeah. Aso, makarao ni wapua. Yeah. Kwa sema umse, mpatieni maji ya maragwe. Jema kapua day one, day two, day three. Umse ali change. Aliaje kuwa? Ayi. Aya, hakuna ja rehab, danganyi. It's not the real rehab. Jela ni rehab. Alipewa mara tatu. Mpaka makara akwambia, "Acha ujamaa kae hapa. Ujamaa kwa mechizi, baka kwa tomboro, masabit mbele ya watu." Anafungwa, anapigwa, lakini anapiga kelele. Ya tambui. Atambui. Cause hiyo withdrawal ibe check in. Makara akamchukua. Asubuhi tukipitia kuchukua uji. Po Malagwe. Yo maji ya maragwe. Akawa chotewa. Mbaka anafosiwa. Kunywa maji. Ya maragwe. Three days. He changed. Ujama alikuwa ni kama mbaka anuza. Nikuwa nasumbua. Maze poleni ban. Yani si yeye ata. Ata si yeye. Mini meyona. Aya. Sasa, now that tuko in the last 10 minutes ya mfunga. Mm-hmm. Mm-hmm. Sijui Black Mamba sijui ni how many minutes hapo imebaki. So, nikuwa takuuliza. We kukaa huko. Mm-hmm. Tumeongelea vitu mingi sana. Of course, yes we have. Ni nini ile ungesema, ni kitu moja nye unasema, inasaidia wasee huko ndani. Ni nini one advantage nye msee anaweza pata kinge huko ndani. Ni nini one thing ukitoka pale unasema for sure, ilisaidia msee fulani. Kika. Pale ni Oxford. Oxford University. Pale ni Oxford. Yeah. Pale ukipelekwa lazima ulearn. Okay. Ni chuo. Pale ni system. Ulimwengu university. Na ni shule ya ulipi. Yeah. Free Airbnb, free university. You don't pay anything. Cause utatoka hapo kama ulearn. Utajua kushi. Kama just imagine Kibzu. Black man umekaa na wakora. Yeah. Hapo ndani uwezo wa bunduki. Marepits wote. Kila mtu. Umetoka hapo njei, mwze wasi wa kawaida. Utashidwa kushi aje. Umego through the worst. Exactly. So hapa njei unasumbua nani? Ile ni shule bana. You don't pay for it. Ile ni shule. You will learn. And if you don't learn, if you don't learn, utalijua jiji. Ile ni shule. So now, ukiwa huku nje vile unacheki wase wako, mm-hmm. vile wase wana move. Uliniambia kitu moja very crazy. Very, of course, nani kitu wase wanajua, but mm-hmm. awaikuangi emphasized enough. Mm-hmm. Freedom ni priceless. Ni priceless. Freedom ni kitu... You can't buy freedom. You will never... Ato kwe songo aje. You will never buy freedom. Never ever. Never ever. Kwenye shewa tu huko, kumo najua. Uliniambia ati siku ya kwanza ulituwai kwa huku inje na wase maze, ulitoka ukakaivi inje na wase. Kwa ikaza kunyesha. Livuwa niambia muse enu nyeshe, laza ninyeshewe. Ulisema wacha nini kwanza imvue ni shike ndo ni pisike freedom inakai. Wacha check in. Freedom, very expensive. Watu wajuangi until wekondani, utajua. Freedom is expensive. Sikudanganyi. Freedom. Black man, very expensive. Freedom, very expensive.
So advice moja ungepatia my youth juu kuna wase wa young. Maybe hata kuna mse ana plan ku rob mahali akisikia hii episode sai ama akiwatch. Kuna mse mahali anasema next week mazetu tunaenda hii heist. Kuna mse anafikiria kuna boys wangu anadai kuenda kufanya hii nilimu advice. Advice gani ungepatia mse umwambie mazee cheki. Usidu hiyo shit mbaya, usifanye crime. Ungemwambia hiyo design aje? Watu siku moja. One like right now. Crime does, crime will never pay you. Okay. Crime will never pay you at any given time. Yeah. Fanya kazi yako. Alaka uko na kio. Yeah. Iyo ni yako. Usiobtain. Kwa watu wangu wa majuu na watu wa Kilimani na Lovington, watu wa Kilimani, Lovington na majuu, kio ni so moja. Yeah, so moja. Hey. Atu uko na kio. Iko tu sawa. Yeah. Fanya mboka yako, fanya kazi yako. Hatu unapata 20 bob, 10 ridhika, bob, ni sawa. Ridhika, ridhika na kajimwe pata. Ridhika. Yeah. Hey, just be content. Just be content. Ogopa vitu ngapi? Tatu. Tatu. Uh-huh. Ogopa Mungu. Uh-huh. Jela. Uh-huh. Na ugonjwa. Izo tatu. Tatu peke yake. Mungu, jela, ugonjwa. Because when you're sick, labda Lado ulikuwa una kiburi, wata umekutoka. Yeah. Umekuwa mgonjwa. Nata kusaidia? Hakuna. Na ugonjwa, Mungu na jela. Tatu. Yeah. So, my youth wote wakopo nje, wakopo vizu tatu. Crime will never pay. Crime will never pay. And you can unaweza peleka it kwa bank. Akisi equity, yeah. City bank. Yeah. Yeah. Never, crime wachana. Wachana crime. Pika mboka yako, uza mayai, edu unyoe, uza kangumu. Hey. Fanya busy yote. Fanya busy yote, lakini usi obtain mtu. Mimi toka kazi, utakuchukua kazi, utakuchukua vitu mbaya. Do yangu, nimegaramia. Yeah. Who does that? Don't do that. Crime will never pay at any given time. Hiyo na ni word man, word man. Hiyo nayo umesema kitu ya maana. So now, hii episode ilikuwa episode 2 different. Ilikuwa episode mostly educational. Another thing also very entertaining as well. Kama umesikia vizuri, if you're smart enough. But hii episode yenye ilikuwa different. Now that's why ilibidi ni kama na Musa hapa mazea, washow mazea. Hii, kawe ni youngin, do your stuff man. Do stuff yako. Hata kama unapata 10 bob per day, hata 5 bob. Fanya stuff yako, man. So, thank you so much, Musa Mazee, kwa kukama through. Thanks, man. Mi na appreciate. Mm-hmm. And nikuwa nimesema nitawambia story ya kila kitu about the live show and everything. One thing I can say is big shout out to Yellow Moon, big shout out to Gilbis, big shout out to Redberry, I'd say Productions, but they did our stage. Big shout out to, of course, PSK The Dome. Big shout out to everyone who was involved in our live, and even also big shout out to the Sandwich Podcast na everyone involved as well. Kauli tujenga in any way, you know, kulikuwa na challenges mob sana. So, na pia wasenye wako pale nje, one thing for sure I can tell you, you could never bring down something that's already down. Watu try ku bring down kitu iko huko juu. Wase ushika kitu huko juu anataka kuleta chini, ni aje unajeki? That's why utaona kuna maheta wengi, but they only make us stronger. Unacheki? Yeah. So big shout out to everyone, of course, who's part of the community. Na ini episode, nilikuwa nasema, mazee, lazima ni watu ole episode, watu wakuweza kutokea because of one reason or another. But to make sure, mini me make sure personally kama Kibbs, episode may happen. Na, of course, next week, the next episode, 162, everyone atakuwa ndani. Na, of course, big shout out to also everyone involved, man. So, also, thank you so much for listening. Thank you for giving us an ear all this time. Because in ile episode, la mazee utasikia yote. Because it makes very, very, awesome. Very interesting, man. Awesome. So, now, thank you so much for always listening. Thank you for always being part of the Sandwich community. If you're not this part of the Sandwich community, make sure you're converted to. Hii tunakubaptize bila kukubaptize. Ukisikia ume, hii kitu mazee imekubamba di unasema, damn, imechange lifestyle yangu, imechange kitu kwa mind yangu, ushakuwa baptized. So you're part of the Sandwichers, part of the Sandwich community. So thank you for always tuning in, or rather, thank you for always listening in. And Black Mamba, big shout out, man. Umejitokeza.
Musa, big shout out. Thank you, man. Mi pia, Missy Jambi, yangi big shout out. Ndapatiwa flowers zangu tu siku moja, haina shida. But also, thank you for always showing up. So that has been the Sandwich Podcast, episode 162. 61? Okay, episode 161. Yeah. Thank you so much for listening. Now, this is how we close it. This is how we are going home. And this is how we roll, man. Big shout out. That's what's up. Which is flying high in them private jets. Mada, mada, kumada beat. Lazma kai bada. Sini ulize mbona ni menyanya. Si unajua niko juu ya shada.